Memadhalisha sema mwanangu ubadilike. Kama ni pesa mwanae nije nishike. Iweje leo wanoku wataki nipite. Nao ni chaka wike, doto zangu zifike. Kukosa na kupata ki make sense. Nimelelewa likalote ni uheshimu. Usipofuzwa na mama utafuzwa na ulimwengu. Elimu ni funguo wa maisha. Abazaire baitu bakonyirwa inywa baria batwine dize makuru gaitu murege kukurengenze ngia batuzi maroro vundu kuige mwana mobaine buraza nilikwambia huyu mwanamke ukutaka kusikia mwanamke nilishenzi mwanamke nilisariti hebu toa hukumu zako ili nilishena leo naga msikitini. Tembere boranda. Memere gana kane. Kana kane vikamo makoro gaidu. Murege kukurerenze kia batuzi. Maroro fundu kuiga. Imwana mobaine. Matatizo na yopata kukumbuka na kuwatha. Kupotoka kuna kiza tupofika kuna mwanga. Tukiwa tumechill na waza kusaka deal kwa bone na ujisil haha. Na make change it.